Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Godwin Ombeni. Leo tunaendelea na mfululizo wa somo la kumsifu na kumwabudu Mungu, na hili ni somo la pili. Leo tutajifunza juu ya unyeti au muhimu wa kusifu na kuabudu. Biblia inaonyesha kwamba hamu ya kutaka kuabudiwa ndiyo iliyomfanya Lucifer kumwasi Mungu. Ukisoma Biblia inaonyesha kwamba ile hamu ya kutaka kuabudiwa, Lucifer alikuwa ni malaika, alipenda aabudiwe kama Mungu, ndiyo iliyompelekea yeye kumwasi Mungu. Hamu hiyo ya kuabudiwa ndiyo iliyopelekea Lucifer kufanya jaribio la kumpindua Mungu ambalo halikufanikiwa. Sijui mawazo aliyapata wapi, lakini alifanya jaribio la kumpindua Mungu ambalo halikufanikiwa. Ukisoma Biblia vizuri inaonyesha kwamba alifanikiwa kuandamana na malaika wengine, karibu moja ya tatu ya malaika wote walimuunga mkono. Lakini tunafahamu kilichotokea, kwamba mwisho wa siku anguko lake lilitokea. Kwa hiyo ndio maana tunapozungumzia kumsifu na kumwabudu Mungu inabidi kuwa makini sana. Mara nyingi tunapookoka tunasikia tu watu wanasifu na kuabudu, lakini ni vizuri kufundishwa, kama nilivyosema pale awali, kwamba ni vizuri tukatembea nuruni wakati tunajifunza juu ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Hili si jambo rahisi na wala si la kufanya pasipo ufahamu au uelewa. Kuna mambo unaweza kufanya pasipo ufahamu au uelewa, lakini shida yake ni kwamba hapa tunaposema kumsifu na kumwabudu Mungu, maana yake tunamzungumzia Mungu. Ukishaweka neno Mungu, maana yake umeondoa, unabidi uwe makini, kwa sababu sasa unashughulika na muumbaji wa mbingu na dunia. Unashughulika na Mungu aliyeumba kila tunachokiona na vile visivyoonekana. Kwa hiyo kumwabudu au kumsifu ni lazima tupate ufahamu ambao uko katika neno la Mungu. Na lazima kujua unyeti wa jambo lenyewe. La sivyo tutashindwa kulipa gharama inayotakiwa kulipwa. Kuna gharama ya kulipa ambayo kama hatufahamu ule utete au umuhimu wa jambo lenyewe, inakuwa vigumu kuilipa. Kwa yale matokeo ya kumsifu na kumwabudu Mungu kama yalivyoainishwa kwenye Biblia, mara nyingi tutakuwa hatuyapati. Kwa hiyo kujiingiza huko pasipo ufahamu ni sawa na kwenda vitani kabla ya kutathmini uwezo wa adui yako. Kujiingiza katika kumsifu na kumwabudu Mungu wakati hatufahamu ni nini maana yake ni sawa sawa na jeshi au mtu kuingia vitani wakati hajui uwezo wa adui yake. Yesu alishawahi kutoa mfano akasema, kama unaingia vitani ni vizuri ukaujua uwezo wa adui yako. Ukiona unaweza, basi uende vitani. Ukiona uwezi, upatane naye bado akiwa mbali. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu. Nataka tuzungumze juu ya unyeti kwenye ile somo la pili, unyeti wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Nasoma Isaya, kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12 hadi wa 14. Hapa Biblia inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Hapa anamzungumzia Lucifer au shetani tunayemjua kwa siku za leo. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu. Huyu ni Lucifer anasema nitafanana na aliye juu. Ninataka niabudiwe kama anavyoabudiwa Mungu, nataka nifanane naye. Kwa hiyo akaandaa yale mapinduzi ambayo hayakufanikiwa kama nilivyoeleza pale mwanzoni. Kwa hiyo alitamani kwamba aabudiwe kama Mungu anavyoabudiwa. Na moja ya hoja ya shetani ni kwamba mwanadamu
aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu hawezi kumwabudu Mungu tu kwa sababu yeye ni Mungu, bali ni kwa sababu ya yale atakayopata au anayopata kutoka kwake. Shetani ana hoja hii, na tutaangalia kwenye kitabu cha Ayubu alikuja nayo, kwamba mwanadamu hawezi kumwabudu Mungu tu eti kwa sababu ni Mungu. Ni kwa sababu ya yale mambo ambayo Mungu amemfanyia ndio yanamfanya amwabudu Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 9 hadi wa 11, Ayubu 1 mstari wa 9 hadi wa 11, Biblia inasema ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Kwa hiyo hoja hapa, shetani anasema kwamba mwanadamu hawezi kumwabudu Mungu ni kwa sababu ya mambo ambayo Mungu amemfanyia. Lakini kama tutakavyojifunza kwenye vipindi vijavyo, tutagundua kwamba kumwabudu Mungu, tunamwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu, na sio kwa sababu ya vitu vingine. Ni kweli Mungu ametufanyia mambo, lakini kuna uelewa ili tuweze kumwabudu Mungu vizuri ni kujua kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu katika mazingira yote. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu. Kwa hiyo nataka tuongelee mambo machache ambayo ni muhimu uyafahamu au tuyafahamu wakati tunaongelea juu ya unyeti au utete wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Jambo la kwanza ni vizuri tukajua kwamba ile hamu ya kuabudiwa bado imo ndani ya shetani. Ni kweli alikuwa na hiyo hamu, akashindwa katika hilo jaribio, lakini hapa tunapoishi duniani sasa hivi na ninapoongea na wewe, bado ana ile hamu na kiu ya kutaka aabudiwe. Mathayo 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Mathayo 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Biblia inasema hivi: kisha ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo alimwambia haya yote, alimwonyesha milki zote, alimwonyesha Bwana Yesu milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akasema, haya yote Bwana nitakupa ukianguka tu ukanisujudu. Kwa ile hamu ya kutaka kuabudiwa bado anayo. Kwa tunapoingia kwenye swala la kumsifu na kumwabudu Mungu, lazima tujue tunaye adui ambaye angetamani Mungu asiabudiwe. Ndio maana wakati mwingine unapoenda kwenye kusanyiko kanisani au ukitaka kufanya kumsifu na kumwabudu Mungu ukiwa binafsi, kuna kuwa na vitu vingi, changamoto zinakuwa ni nyingi. Wakati mwingine mawazo hayatulii, wakati mwingine unafikiria mambo yako, unafikiria matatizo na shida ulizonazo. Ukweli ni kwamba shetani asingependa Mungu aabudiwe. Kwa hiyo ni vizuri tukajua tunapoanza kumsifu na kumwabudu Mungu, tunaingia pia kwenye aina fulani ya vita, kwa sababu tunaye adui ambaye asingependa Mungu aabudiwe, kwa sababu angependa tumwabudu. Shetani anapofanya kitu, alafu mawazo yetu yote yakaenda huko, miitikio yetu ikaenda huko, maongezi yote yakawa kwa habari ya kitu alichokifanya, maana yake kwa maneno mengine ni kama tunamwabudu, yani tunatambua kile kitu ambacho amekifanya kibaya katika maisha yetu. Kwa hiyo tufahamu tu kwamba ile hamu ya kuabudiwa bado adui au shetani anayo. Jambo la pili la kufahamu ni kwamba utamtumikia yule unayemwabudu. Labda nirudie, utamtumikia yule unayemwabudu. Ukimwabudu kitu, lazima utakitumikia. Huwezi kumwabudu shetani halafu ukamtumikia Mungu, haiwezekani. Yule unayemwabudu ndiye utakayemtumikia. Yule unayemwabudu ndiye utakayemtumikia. Huwezi kuabudu pesa halafu ukamtumikia Mungu. Ndio maana Yesu alisema hatuwezi kumtumikia Mungu na pesa, au hatuwezi kuabudu Mungu na pesa. Ndio maana wakati shetani anamjaribu Yesu, alijua akifanikiwa kumfanya Yesu amwabudu, Yesu asingekuwa na uchaguzi mwingine zaidi ya kumtumikia. Ndio maana akasema, ukiniabudu tu haya yote yatakuwa yako. Lakini ulikuwa ni mtego, alikuwa anajua akimwabudu lazima amtumikie, kwa sababu utamtumikia yule unayemwabudu. Tusome pia Luka 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Luka 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, ndio hiyo tuliyosoma, kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote
kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Alikuwa anamtega Bwana Yesu kwamba aabudu, akimwabudu ni lazima amtumikie. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Yesu hakushindwa katika hili jaribu. Na kuna kitu shetani amesema pale kwamba hii fahari yote nitakupa kwa sababu iko mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Ni kweli, wakati anaongea Adam alivyoasi pale kwenye bustani ya Eden, kama tulivyojifunza, manake alitoa mamlaka yote, alitoa ule utawala aliokuwa amepewa na Mungu akampa shetani. Kwa hiyo wakati shetani anaongea hapa, alikuwa anaongea kwamba ni kweli kwamba hii mali na mamlaka yote hii mimi nimepewa. Amesema nimepewa au imo mikononi mwangu, nami humpa yote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Jambo la tatu ambalo tunajifunza kwa habari ya huu nyeti wa kumsifu na kumwabudu Mungu ni kwamba unabadilishwa ufanane na yule unayemwabudu. Unabadilishwa ufanane na yule unayemwabudu. Unapokuwa unaendelea kumwabudu huyo unayemwabudu, awe ni sanamu, awe ni shetani, Biblia inaonyesha unaendelea kufanana na hicho kitu unakiabudu. Unapoendelea kumwabudu Mungu, ninaendelea kubadilishwa au naendelea kufanana na huyo Mungu ninayemwabudu. Nikiabudu shetani, ninaendelea kufanana naye. Wakati tunapomwabudu Mungu, tunazidi kufanana naye. Mungu anazidi kutubadilisha kwa kuwepo kwenye uwepo wake tukimwabudu. Ndio maana ni muhimu kumwabudu Mungu. Tunapokuwa tumesimama mbele za Mungu, tukanyosha mikono yetu, tunamwabudu Mungu, ule uwepo wa Mungu unatubadilisha, tunaendelea kumfanania, tunaendelea kufanana naye. Tabia zetu zinabadilika na mawazo yetu pia yanabadilika. Kwa hiyo tunabadilishwa tufanane na yule tunayemwabudu, kama Zaburi ya 135 mstari wa 15 hadi wa 18 inavyosema. Zaburi 135 mstari wa 15 hadi wa 18. Biblia inasema hivi: sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, wala hamna pumzi vinywani mwake. Wazifanyao watafanana nazo, na kila mmoja anayezitumainia. Na andiko ile sehemu ambayo nataka nizungumzie ni hapo kwamba wazifanyao watafanana nazo, na kila mmoja anayezitumainia au anayeziabudu au anayeziabudu. Kwa hiyo tunabadilishwa tufanane na kile tunachokiabudu. Tukimwabudu Mungu tunafanana naye, tunaendelea kufanana naye. Tukiabudu shetani mambo yanakuwa ni vile vile. Lakini jambo la nne nataka tujifunze, kwa sababu kumsifu na kumwabudu Mungu ni jambo nyeti, kwamba kuna adhabu kwa wanaodharau watu wanaomsifu na kumwabudu Mungu. Biblia inaonyesha kwamba huwa kuna adhabu kwa wale watu ambao huwa wanawadharau watu waliotoa maisha yao kumwabudu au kumsifu Mungu. Mungu huwahukumu wale wanaodharau watu wanaomsifu na kumwabudu. Ni hatari kumdharau mtu aliyetoa maisha yake kumsifu na kumwabudu Mungu. Wewe ukitaka, pambana na watu wengine waovu na kadhalika, unaweza kukaa salama. Lakini wale watu ambao wametoa maisha yao ili wamsifu na kumwabudu Mungu, ukiwadharau au kuwafanyia mabaya, Mungu hataacha kufanya kitu kwa habari yao. Hiyo ni dhahiri kabisa. Mungu hataacha kufanya jambo kwa habari ya kile ambacho umefanya kinyume na hao watu. Kinachomfanya mtu amdharau mtu wa ibada ni kwa sababu hajawahi kuonja au kuwa na ujuzi wa kukaa na kuishi katika uwepo wa Mungu. Mimi nimekaa kanisani kwa muda. Kuna watu wanadharau watu ambao wanapenda kumsifu na kumwabudu Mungu. Wengine wanafikiria hao watu ni wanyonge, hawana pesa, hawana chochote labda. Sasa watafanyaje sikumwabudu tu Mungu? Lakini hiyo dharau ni mbaya, kwa sababu hao watu tutakavyoona kwenye masomo yajayo, hao watu ni muhimu mno, au Mungu anawathamini mno wale watu wanaomsifu na kumwabudu Mungu. Watu waliowahi kukaa katika uwepo wa Mungu, hamu yao si kuingia tu, bali ni kukaa au kuishi hapo. Mtu ambaye amejizoelesha kukaa katika uwepo wa Mungu, tamanio lake au anachotamani ni kwamba akae, yani aishi ndani ya uwepo wa Mungu. Mungu atusaidie yasije yakatukuta yaliyomkuta mtu anaitwa Mikali binti Sauli. Kuna mtu anaitwa Mikali binti Sauli. Kuna mambo yalimkuta, nataka tusome alafu tuyaangalie. Ni Samueli wa 2, 6 mstari wa 16, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 20 mpaka wa 23. Samueli wa 2, 6, 16, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 20 mpaka wa 23.
Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli, huyo alikuwa ni mke wake sasa, akachungulia dirishani, akamwona mfalme akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Sasa hapa tunajifunza pia Daudi alikuwa akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, sio mbele za watu. Huko mbele tutajifunza kucheza na kufanya hivi ni mbele za Bwana au mbele za watu. Lakini alivyomwona akirukaruka na kucheza mbele za watu, Biblia inasema akamdharau moyoni mwake. Mwanzoni akamdharau moyoni mwake. Ndipo Daudi akarudi ili awakaribie watu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo Daudi sasa akaja nyumbani. Na Mikali binti Sauli akatoka nje akaenda kumlaki Daudi. Naye akasema, "Mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmoja wapo. Ajifunuavyo kwa mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya." Daudi akamwambia Mikali, "Ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yako, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi ulionena, kwao nitaheshimiwa." Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Hiyo ni adhabu. Hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Daudi anamwambia kwamba wewe unafikiria kwamba kwa kucheza mbele za Bwana na kupotea katika uwepo wa Mungu eti mimi nitakuwa hafifu au nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini alisema ile heshima yangu kwa wajakazi ambao umezungumza sasa, mimi bado nitabaki mtu wa kuheshimiwa. Sio kweli kwamba ukijitoa kumsifu na kumwabudu Mungu eti utapoteza heshima. Nimeongoza sifa na kuabudu muda kiasi. Watu wengine hawapendi kupoteza heshima zao, wanapiga makofi kidogo kidogo, "Mungu chunga heshima yangu" na kadhalika. Lakini tunapokuwa tunamsifu na kumwabudu Mungu, kweli ni kwamba heshima yetu inabaki pale, kwa sababu heshima haitokani na watu, inatokana na Mungu. Na unapokuwa unamsifu na kumwabudu Mungu, ile heshima Mungu ambayo ameiweka, Mungu atakupa heshima. Bila sema Mungu atakuheshimu, Mungu anaweza kukuheshimu kwa kuyatoa maisha yako kumsifu na kumwabudu Mungu. Kumbuka, Mungu anaweza kumshirikisha Mungu nguvu zake na utukufu wake. Lakini muhimu kujua kuwa anayestahili kuabudiwa na kupewa utukufu ni Mungu peke yake. Kama tulivyosema kwenye somo la kwanza, Mungu anaweza kumshirikisha au anapenda kushirikisha mwanadamu nguvu na mamlaka yake. Lakini pamoja na kushirikishwa huku kwa utukufu wa Mungu kwa mwanadamu, ni vizuri mwanadamu akajua yeye ni mwanadamu na Mungu ni Mungu, ili aweze kumpa heshima stahiki. Kitabu cha Yohana 17:22, Yesu alionyesha kwamba ule utukufu aliopewa na Baba ametupa sisi. "Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja." Kwa hiyo utukufu tumepewa, lakini inabidi tujue sisi ni watu na Mungu ni Mungu, kwa ni lazima tumpe yeye utukufu. Jambo la tano ambalo nataka tujifunze kwa habari ya unyeti wa kumsifu na kumwabudu Mungu ni kwamba utukufu anatakiwa apewe Mungu. Utukufu anatakiwa apewe Mungu. Fanya ufanyalo, miujiza itokee, watu wabarikiwe, lakini usije ukasahau kwamba utukufu huwa ni wa Mungu. Mungu pekee ndiye anatakiwa apewe utukufu. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 21 hadi 24. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 21 hadi 24. "Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi. Akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, 'Ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.' Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea." Huyu anayeitwa Herode, Biblia inasema watu walipiga kelele alivyotoa ile hotuba. Wakasema, "Hii ni sauti ya Mungu, sio ya mwanadamu." Rohoni au moyoni mwake akakubali kwamba ni kweli, mimi sasa ni Mungu. Alivyofanya hivyo, Biblia inasema mara, manake ni ghafla. Ni kitu ambacho kilifanyika ghafla, kama Biblia inavyosema kufumba na kufumbua. Ghafla malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho, manake alifariki au alikufa. Lakini neno la Bwana likazidi na kuenea. Kwa hiyo tunapofanya sifa na kuabudu, ni vizuri tukajua
kwamba shetani angependa tuchukue utukufu wa Mungu, au ili Mungu asiabudiwe afanye kitu ambacho kitatufanya tusiwe na mahusiano mazuri na Mungu. Na akifanikiwa hivyo, manake tutapata shida. Lakini tutawekwa pembeni. Biblia inasema neno la Bwana litazidi na kuenea. Neno la Bwana halitazuiwa na sisi kujaribu kuuchukua utukufu wa Mungu wetu. Jambo la sita ambalo nataka nilizungumzie ninapozungumzia ile somo la unyeti au umuhimu wa kumsifu na kumwabudu Mungu ni kwamba kusifu na kuabudu ndilo kusudi la uumbaji. Mungu alipomuumba mwanadamu, lengo la kumuumba au kusudi la kumuumba lilikuwa ni kumsifu, ili mwanadamu amsifu na kumwabudu. Kumsifu na kumwabudu Mungu ndilo kusudi la uumbaji. Mungu alituumba sisi wanadamu ili tuzitangaze sifa zake. Hiyo ni Isaya 43 mstari wa 21. Isaya 43 mstari wa 21. Wale watu niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Wale watu niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Kwa hiyo hilo ndio kusudi. Nimewaumba hawa watu sio kwa ajili ya watu wengine. Hawa watu ni kwa ajili yangu. Ndio maana anavyosema Mungu, kwa ajili yangu ili hawa watu wazitangaze sifa zangu. Lakini pia tukisoma Ufunuo 4 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa ndiwe uliyeumba vitu vyote na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwepo navyo vikaumbwa. Kwa hiyo Mungu alituumba kwa ajili ya mapenzi yake. Kiingereza wanasema and for thy pleasure. Yaani Mungu alituumba ili aburudike au ili atufurahie. Ametuumba ili afurahie au atufurahie sisi. Ndio bana inasema na kwa sababu ya mapenzi yako. Maana yake ni kwa sababu ya mapenzi yako. Kiingereza ndio nasema wanasema and for thy pleasure. Ametuumba ili atufurahie. Tukija mbele zake au tunapokuwa mbele zake anatufurahia. Kwa hiyo shauku na hamu ya Mungu ni kuwa na watu wake mwenyewe ambao watakuwa na uhusiano na uhusiano na ushirika naye. Mungu asingependa kushiriki mioyo yetu na vitu vingine. Angependa sisi tuwe wake kabisa. Kwa hiyo ndio maana anasema niliojiumbia nafsi yangu kwenye hiyo Isaya 43:21. Mungu hatamani kushiriki mioyo yetu na mtu au kitu kingine. Mungu anatamani sisi tuwe wake na wake pekee. Ibrahimu alichelewa sana kupata mtoto. Baada ya kumpata huyo mtoto, inavyoonekana moyo wake ukampenda sana mtoto Isaka kuliko Mungu. Inavyoonekana au ninavyotafsiria, ninavyoona mimi kwamba baada ya kuzaliwa yule mtoto moyo wake sasa ukawa karibu unachukua ile sehemu ya Mungu ndani ya Ibrahimu. Kwa kuwa Mungu hapendi kushiriki mioyo yetu na kitu kingine, ikamlazimu amjaribu Ibrahimu achague kati ya mtoto au Mungu. Kwa sababu Mungu asingependa kushiriki mioyo yetu na mioyo yetu na mtu mwingine tena. Yaani Mungu hapendi ashare moyo wangu na mtu au kitu kingine. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia: "Ee Ibrahimu," naye akasema "Mimi hapa." Akasema "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia." Kwa hiyo anamwambia kwanza umchukue mwanao, anasema kwanza najua ni wa pekee, lakini pia najua unampenda, anaitwa Isaka. "Uende mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka huko katika juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia." Biblia inaonyesha alisafiri nafika karibu siku 4. Anaenda maki hajui hata huo mlima uko wapi, lakini anaambiwa wewe ondoka, endelea na safari. Kwa hiyo baadaye tunafahamu kwamba Ibrahim alishinda lile jaribu. Baada ya Ibrahim kushinda jaribu, alihama kutoka katika daraja au darasa alilokuwa nalo na kuingia daraja lingine lililoambatana na baraka tele. Mwanzo 22 mstari wa 15 hadi wa 18. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, "Nimeapa kwa nafsi yangu asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umeitii sauti yangu." Jambo la saba ni kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu na mali yake, yani mwanadamu,
lakini pia Mungu asingependa kutushiriki sisi na mtu au kitu kingine. Ukisoma kwenye Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa sita, Biblia inasema hivi: Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usifanye sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo Mungu ana wivu, asingependa kuabudu sisi ashiriki sisi pamoja na kitu kingine. Na jambo la mwisho ambalo nataka niseme ni kwamba kusifu na kuabudu sio wazo la mwanadamu, ni wazo la Mungu. Yani sio kitu ambacho tunafanya kwa sababu tumeokoka, kwa hiyo tumejigundulia kitu cha kufanya. Ni wazo la Mungu mwenyewe. Ufunuo 19 mstari wa 5, sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu enyi watu wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakubwa. Msifuni Mungu enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakubwa. Kwa hiyo sauti ilitoka katika kiti cha enzi ikisema ni amri kwamba tumsifu na kumwabudu Mungu. Tumefika mwisho wa somo hili la pili la mfululizo wa masomo ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Jina langu naitwa Godwin Ombeni. Ningependa tu nikukumbushe kwamba Mungu ni mwema siku zote, na siku zote Mungu atabakia kuwa mwema. Mungu akubariki. Wote fellowship, wote joy divine, leaning on the everlasting arms. Wote blessedness, wote peace is mine. Leaning